Yeah. West side. W46 for life. Yeah. Check it out. Blank disc. Yeah. Ati. Unaniuliza na filaje, nipatie mita na Mac 11. Niji protect bana juu hiyo saa nishaomoka. Ni protect Mokoro juu pia yeye hiyo saa atakuwa ameomoka. Ni protect familia yote juu wote hiyo saa atakuwa ameomoka. Beast the alligator, venye na chop hizi cheddar. Si mix business na pleasure ndo maana nilioa mapema. Sasa hivi nikipita najua kuna mayang bado ananikemba. Na usijaribu kujibeba ufalo na nchacha ngoma zangu zio kubamba. Watu kao ndo mimi sema ndakuja kuwatoa kwa sinka kafara. Ukini double cross mora mi, si unajua tu madhara. Nakumbuka nikiwa high school nilikuwa nawatesa na lotion ya skala. Kidato nilikuwa na gharama ilibidi nimeparara. Na wale mamodota walikuwa wananicheka high school ati mimi ni failure. Sasa tukipatana najua tunaweza kuniomba selfie. Najua siko better but I'm still working myself. Sasa hizi napiga toast sherehe all night nikijisikia. I'm sure hizo bills zote mnajua najilipia. Mukuru yuko fiti but at least ha complain bana. Mimi humwambia niombe hii system is why ni detain. Everything happens for a reason. Hiyo ndo mentality ko stuck on my mind. Keep rules hujasikia. W46 mimi ndo na rule. Na nikisema hivyo bado kuna fala nataka proof. Ambition is a rider. Check it. Twende. Beast the alligator. Niko kwa the theory of the chosen man. You can't stop the rain. Just like you can't stop my name. Such a shame my youth on a mado. And there's no one to blame. Bana, tumechoka na his game. Don't you think we feel the pain? New skill I see with same shit again and again. Keep my circle small, the enemies wasipenye. I was born for this shit. Naifanya hadi ile siku nagenya. Na najua hizi rhymes zinafanya manigo asinipende. It doesn't matter, wanajua beast ni untouchable. Uliza Mokoro wako sitako mdogo nani budake. Beast the alligator, na take over your territories. Serious business hapa, nigga keep sucking clitoris. Still working on myself, hadi nitoke kwa poverty. Uwezi fight force of gravity, good itabidi umeanguka. Hatujai patana, lakini wananiuliza kana wakumbuka. Hapo ni obvious bana, mori wa mi na waruka. Niki kosa option more on your scheme you wanna cross line. Na before ni notice najipata nisha fuck up. Unanizupia uje mdomo utanijajaje nigga shut the fuck up. Check it, yo. And I don't mean to be rude, lakini wetu sizo yane. Ambition is a rider. Check your ambition as a rider. Kwa hii beat na wamada. Ilikuwa nisi record 10 hadi next year lakini nimejipata. Unafilaje unanichukia na bado unaniona kila siku. Worst part ni ati hata nikidedi utabaki ukinisikiza. All in all Merry Christmas tupata na Ibiza. Yeah. All in all Merry Christmas tupata na Ibiza. Check it. Ambition as a rider. Kwa hii beat na wamada. Usi yeah. Nisi record hadi next year. Unafilaje unanichukia na kila siku unanicheki. Worst part ni ati hata nikidedu utanisikiza kila siku. Hey. All in all Merry Christmas. Tupatane Ibiza. Nigga. W46. That's how we do. Hey. Merry Christmas. Merry Christmas. W46 West Side. Yeah. Yo, so apparently so much shit has been going through. Been going through so much shit. Like you manze, beast ni beast, OG ni OG. Always happy, always smoking weed, always doing all that kind of shit, you know. Even through life, you come manze. You fuck up, you make up, you do shit. But kawe ni gangster, shit keeps going on and Lord will always protect you manze. If you believe in God, everything will always be cool. Do manze. Sometimes as my youth we make fucked up decisions in life manze. Unajipata umefanya kitu and before you notice usha fuck up and it's late. But if God is with you, if you believe in God, all it's going to be good, it's going to be cool. That's what I know. Yeah. No one is perfect after all. Hakuna msia kofiti, no one is perfect. Merry Christmas. See you all. W46 West Side for life. And that's how we